Labda wewe mwanangu unapenda demu mnene, mimi napenda demu mwembamba, ushanipata. So kila mtu na type yake. Nasema kulikuwa kuna makosa fulani kwa sababu watu walikuwa wamenitengeneza kama msanii wa kiki. Umeona? So nilivotoka mimi niliitoa hiyo aibu ya kuitwa msanii wa kiki. Jumi, bro niko na talent, naimba muziki wenyewe, kila mtu anafaa usikize. So lazima nipige kiki ndio mtu asikize muziki wangu, umeona? So nikakuja na idea nini? Hicho ndio kitu nilikaa nikasoma nikaona. Watu walikuwa wanajiunga mimi nafanya kiki. Sasa hivi acha nifanye muziki. Ndio maana nikarudi studio nikatuliza akili yangu nikaanza kuachia mabomu abujubuju yo inakuwaje basi wanangu uliotupa hapa na msanii tokea 006 ambaye anajulikana kama B Classic tunapiga naye gumzo 1 2 3 akituelezea namna yake ya kimziki amekuwa akifanya nini na nini ambacho tunatarajia kutoka kwake inakuwaje B Classic poa sana inakuwaje mwanangu uko fresh unyama sana sana kwanza samani kwa kuwaeka kidogo kuna mishe 2 3 unajua si wasanii lazima tujiandae nini ndo chomoke unajua ila mwisho wa siku tumefika kwa sababu mnatuhitaji na tunawahitaji si ndio kweli yeah kitu cha muhimu sana tukiwa tunafanya kazi mna tunasupportiana hivi sawa so, nimekuja leo niko na jambo langu kasema lazima niambie ndugu zangu tulisukume kwa pamoja jambo letu ama vipi yeah pengine watu wangependa kufahamu ni kitu gani ambacho kimefanya wewe utuite siku ya leo kikubwa kwanza unajua nyinyi wanangu nimemiss kugoteana na nyinyi sana. So lazima ningewaita tuje tusikie 2 3. Na pia kikubwa zaidi tuko na EP inaenda kwa jina la Love Internal. Imeshatoka sasa hivi kwa platform zote. So nikasema acha nikuje nibonge na wana at least wa mashabiki zangu wenye wako mbali mbali. Unajua online media zinafikishia watu ratiba nani? Story yani tofauti tofauti. Yes. So akisikia Bia ameongelea leo kuhusu EP yake na kwa muhimu wale wenye hawajasikia bado wanaenda kusikiza EP na wanaendelea kustream. Tunasupportiana so ndo kikubwa kimenileta leo hapa. Pengine tungependa kufahamu EP yenyewe Love Eternal yeah. Ukiangalia kama inazungumzia mapenzi yeah. Sana alafu yeah. Pia cha pili ina ngoma ngapi pale kwenye ile EP? Nyimbo ni 7 na inazungumzia mapenzi unajua mwisho wa siku. Sio tu wa kiume lazima tupeleke feelings zetu kwa wanawake, si ndio? Na muziki sasa hivi ulioteka dunia ni mapenzi, unajua. So lazima uelezee the way vile una feel kwa mtoto wako, kwa mtu fulani, kwa manzi wako, vitu kama hizo, umeona? So mimi muziki hiyo nyimbo zangu zinaongelea vitu mingi sana kwenye hapo. Kwenye mapenzi kuna type ya kila demu mwenye wewe unataka, unaweza kuwa labda wewe mwanangu unapenda demu mnene, mimi napenda demu mwembamba, ushanipata. So kila mtu na type yake. So nimeongelea vitu mingi sana huko kwenye hiyo EP. Yeah. Ngoma gani ambayo inakuwa favorite kwako na pia tufahamu producers ambao wamehusika kwenye kuandaa hii EP? EP haijakuwa na maproducer wengi ila maproducer wote Kenya ni wanangu sababu mwisho wa siku tuko hapa kwa ajili ya kusukuma muziki wetu wa Kenya. Ila EP mwenye amehusika sana kutengeneza EP yote ni mimi na producer anaitwa Denzel. Ni producer wangu yeye amekuwa songe kidogo. Hizo manyimbo zote zimekuwa zikitoka. I think kama Remi abujubuju yeye ndo amekuwa kiunda Stella bad. So tumefanya naye vitu mingi sana na nikaona hii ndo the right time. EP ya kwanza kwa sababu ndo EP ya kwanza katika maisha yangu ya muziki yani kutoa. Ni bora ninge nifanye na producer wangu mwenyewe tumekuwa tukifanya madude huko mwanzo nini vitu kama hizo next. I think next ni album. Hiyo ndo kitu watu wanafikiria sasa hivi hatuwezi tena toa EP vitu kama hizo. So nimetoa EP na naona nyimbo zinafanya vizuri pale YouTube. Stream pia zinafanya poa zina zimechukuliwa na ukubwa watu wengi wananiambia bro EP noma. So nashukuru sana kwa sababu mashabiki wangu wanapokea kitu chenye mimi nawapa. Alafu mwisho wa siku najua mimi ni mtu mbadi. Unajua unyama ni mwingi sana kwa sababu nawapatia muziki yenye kila mtu ana enjoy anaburudika yani yeah. Nanya, yeah. Okay. Pengine kwenye EP hiyo kuna makolabos pengine ziko pale ndani na pengine kuna hizo umezifanya na nani na kwa nini? EP sija shirikisha msanii yoyote but nilitaka kuonyesha Wakenya uwezo wangu wenye niko nao kupitia kipaji changu Mwenyezi Mungu amenipea. Nikasema mimi naweza fanya hii EP mimi mwenyewe umeona kwa sababu ni EP yangu ya kwanza so haina haja nishirikishe watu wengine sijui nini vitu sweet ni vibaya kushirikisha watu but lazima uonyeshe Wakenya kwanza wewe una uwezo gani wa kufanya kitu wewe mwenyewe. Umeona kama hapo nimekuwa nikiona hapo toka nitoke kwa the former management nimekuwa nikifanya kazi zangu peke yangu umeona sijashirikisha bado wasanii wengine but sio tu nimekataa kuwashirikisha tutawashirikisha next hapo kwa katika kazi labda itakuwa inahitaji msanii umeona juu sasa hivi na uwezo nafanya muziki mzuri watu wana support muziki wangu so ndio maana napush mimi mwenyewe kwanza ndio at least ukija kupea mtu msanii ngoma umwambie eh unanibia
hapa tufanye kitu. Anajua eh bini noma ni G. Yule hata akiwa peke yake tu anasukuma kazi yake na inaenda. Kweli. Yeah. Kwenye former management kabla wiki kadhaa pengine kabla uondoke kulikuwa na tetesi kwamba kuna EP ambayo ulikuwa uachie. Ningependa kufahamu is it the same EP ambayo umeachia ama hizo ngoma bado zipo huko ama kunaendaje? Hiyo swala la EP ilikuwa ni tetesi tuna kama ingekuwa EP ya kutoka ingetokaga ingekuwa imeonekanaga, si ndio? I think mimi nimefanya muziki wangu tofauti, sijachukua ngoma za management yenye ilikuwa huko. Hizo zote niliwaachiaga kila kitu. Mimi nimeanza tu fresh kama vile nilisema Big Classic Kenya. Amekuja na upya na kila kitu chenye nafanya nini vitu zangu tu unique. Hakuna kitu yote ya zamani eti naekelea hapo zile. Alafu mimi ni msanii, unajua mwisho wa siku kichwa hichi bado kichanga sana bro. Kinafikiria vitu mingi. So lazima ningeandika muziki mzuri tena fresh ndio ufikie watu wengi. Sababu kama ngoma uliandika kitambo ilikuwa ngaitoke hiyo mwaka jana na ikutokage, haina haja uirudishe sasa hivi. Umeona? Lazima uandike kitu kipya. Na sasa hivi muziki umechange bro. Kiangalia uandishi wangu ni tofauti sana na vile nilikuwa kwa former management. Naandika muziki wenyewe unaeleweka, muziki mkubwa, muziki wenyewe unaenda bro. Yeah. Yeah. Na pengine ukikadiri ya tu kama ngoma ngapi hivi uliziacha kwenye former management? Nilecha ngoma kama 50 hivyo. Ngoma 50. Yeah. Nyimbo 50. Yeah. Okay. Mimi huandika sana ni muziki kwa sababu mimi naamini naamini sana kwenye kazi yangu kwa sababu muda mwingi natumia talent yangu kukua studio muda mwingi kuandika vitu. So mimi nikiona producer hata anaweza jam waseme ubimbo na vipi, lakini mimi namforce mwanangu tuna idea tupige kwa sababu mimi sipendi kukaa na idea. Nikikaa na idea sana kwa kichwa itapotea. So nikipata idea mimi napenda kuingia studio ni record. Ndio maana unakuta naweza kuwa na project mingi sana. Kama sasa hivi tumeachia EP ya Love Internal. Seti ni ngoma hizo peke yake zilikuwa, kuna ngoma nyingi sema tumeziacha. Zitatoka next huko baadaye. Yeah. So nyimbo ni mingi sana na I think next change kinaenda ku happen bro, naenda kufanya matukio mengine makubwa zaidi. Ajabu. Yeah. Hii ni EP tumetoa sasa hivi na EP yote itatoka, ma video zote zitatoka. Tumesha shoot ma video zote ziko ready. So watu wangoje tu ma video noma noma hapo hivyo. Tumeshoot na wanangu sana. So kazi zinaenda kuonekana ni kubwa zaidi kwa sababu after EP kuna makolabo zinaenda kukuja. Okay. Yeah. Ngoma Abujubuju na Marimi zimefanya vizuri sana, kiasi ambacho watu hawako wanatarajia. Yeah. Alafu pia hii ilikuja baada ya wewe kuondoka kwenye management. Wewe unahisi kwamba management ya zamani in a way ilikuwa na kulimit ama ilikuwa imepunguza uwezo wako ama inakuaje? Kwa sababu I make sense kwamba ulikuwa ni msanii mkubwa ambaye ulikuwa unafanya vizuri, lakini baada ya kutoka tu ndo tunaona kwamba ngoma zinafanya vizuri zaidi. Kwanza mimi naweza sema kulikuwa kuna makosa fulani kwa sababu watu walikuwa wamenitengeneza kama msanii wa kiki. Umeona? So nilivotoka mimi niliitoa hiyo aibu ya kuitwa msanii wa kiki. Jumi bro niko na talent, naimba muziki wenyewe, kila mtu anafaa usikize. So lazima nipige kiki ndio mtu asikize muziki wangu, umeona? So nikakuja na idea nini, hicho ndio kitu nilikaa nikasoma nikaona watu walikuwa wanajiona mimi nafanya kiki. Sasa hivi acha nifanye muziki. Ndio maana nikarudi studio nikatuliza akili yangu nikaanza kuachia mabomu. Abujubuju mazeni isabanga bro. Umeona? Yeah. Marimi nayo hiyo iko CBD mwanangu. So naimba muziki wenye kila mtu anautaka. Yeah, hiyo ndo tunaweza sema ni chance nimepata na nikasema acha niitumie vizuri, umeona? Kweli. Sababu watu wamenielewa chenye nafanya, ni bora uwape tu. Yeah. Yeah. Ngoma zako licha ya kufanya vizuri, of course zinachezwa kwenye some of the media ama mainstream TV stations, lakini miongoni mwa stories kubwa ambazo sasa hivi watu wanaziongelea ni the fact that ndo msanii hapa Kenya achezwe kwenye media house. Ukweli usemwe, wanalipia sana. Yeah. Na tunaona wasanii wa nje wanatoka wanakuja wanalipia kuchezwa kwenye TV, kuchezwa kwenye radio. Unahisi kwamba pengine hicho ndio kitu ambacho kina limit wasanii ambao wana perform vizuri lakini hawana uwezo wa kulipia kuchezwa kwenye mainstream? Mimi naweza sema unajua pesa inavunja mlima ndugu yangu. So kama mtu anaweza kuja alipe pesa mingi, sina maana hautachezwa, atakuwa yeye ndo akona airplay mingi. Mimi naamini sometime pia muziki wetu inashuka chini kwa sababu hivyo. So eti mimi naweza sema mimi niko ile 100% shanpata juu mimi nachezwa na media, but sio naweza sema sio media zote. Umeona? Kuna media zenye zina support Big Classic, kuna zingine hazisupport. Labda mpaka waone za chini ya maji ndo waseme acha leo tumsukume Big Classic. Umeona? So kuna vitu kama hizo. Mimi naamini muziki iko na story mingi sana. So cha msingi ni wewe upige tu muziki wako mkali. Mwenyezi Mungu akuwape hivi kwa ajili ya kutetea wanyonge wote, si ndio?
Yeah, ipo siku tu itajipa, yani one day hata media ikaze vipi. Mm-hmm. Mziki utaenda tu na utapenya kwa sababu watu wana support mziki sana. Mm-hmm. Mashabiki pia wako hapo hivyo, Mungu pia wako hapo hivyo ananyosha mkono. Kuna siku presenter ataenda tu hivi mwenye achezi ngoma yako atajisahau tu. Anacheza big classic na hiyo siku ndio imekuwa duniani mzima kila mtu amekuelewa. So kila kitu inakuanga na time yake. Mimi nasema chenye mimi siwezi wasanii wa afai ku give up. Hata kama mtu ataenda alipe pesa mingi ndio acheze kwa media. Wewe kama msanii unafanya mziki wako tu mzuri, sukuma tu watu wataelewa huko baadaye. Yeah. Okay, kwenye comment section ya ngoma zako Mari Mi ya Bujubuju ambazo zimefanya vizuri. Yeah. Miongoni mwa comment ambazo nina imani umeziona sana ni wa, mashabiki kusema kwamba wasanii kama Otile wajiandae kuondolewa kwenye game. Wewe sijui kama umeziona na unazichukuliaje? Nimeziona sana kwa sababu mimi unajua mashabiki wao ndo wanakuanga na tabiri kitu. Yeah. Na kama mashabiki wanaongea uwezi wazuia kuongea, umeona? Mm-hmm. Mimi naamini tu kwenye mziki wangu mzuri kwa sababu wanavozidi kuongea na kunilinganisha na watu wengine wenye wamenizidi numbers kidogo. Mm-hmm. So mimi inanipa motisha, nasema sasa inabidi nipige zaidi niwapite hao, si ndio? Mm-hmm. Na sio tu nafanya mziki kwa ajili ya kushindana, nafanya mziki kwa ajili ya kupeleka mziki wetu Kenya mbali. Mm-hmm. Na kutengeneza brandi kwa kubwa. Mm-hmm. Na big class kaweze kusaidia wasanii wengine wanaokuja, si ndio? Kuna wasanii wengi sana wanahitaji support kutoka kwetu sisi. Mm-hmm. So ni lazima tufanye mziki kwa bidii na tupige steps zingine mbalimbali mbali, tuseme kama kwenda nchi za nje kufanya vitu kama hizo. Mm-hmm. Kuzidi kupanua nani game letu la Kenya kimziki. Mm-hmm. Mziki wetu zidi kuingia kimataifa zaidi ndio tuweze kusupport watu wengine. Chenye mimi naweza sema wale wenye wako hapo juu, wale magoti wale wanaojiita magoti sijui kitu kaya au magoti, ndio wanasababisha industry nakufa kwa sababu mtu anaona huyu dogo anakuja anakataa kukupea chance. Unaona, mtu ana chance ya kukusupport but anaweza anasema mingi msupport huyu boy kesho atafika pale juu alafu itakuwaje, inakuwa miaisho. Mimi kuna wasanii wengi sana vile siwezi sema, kuna wengi sana washasemanga huyu dogo tukimpea chance atatushinda, but unashindwa. Mbona tunafanya mziki kwa ajili ya kushindana? Mm-hmm. But tufanye mziki kama industry yetu ya Kenya kigame ipande juu zaidi, umeona? Mm-hmm. Ukianza tunafanya mziki oh sijui nani mkali, sijui nani mkali, hapo uongo bro. Mm-hmm. Support industry, mtu mwenye ako na talent apewe chance aende mbele, umeona? Mm-hmm. Ndio game letu litazidi hivyo. Kama Nigeria wanashikana wenyewe, David amesupport wasanii wangapi bro? Wengi sana, umeona? Mm-hmm. Au kina Bana Boy. So hiyo ndo shida watu wasanii wetu wakubwa wenye walipata chance wako hapo wanashindwa kufanya. Hawataki kutoka. Lakini mimi I promise nikipata hiyo chance kufika hapo juu. Mm-hmm. Na the way vile mimi na push, mimi naamini nitafika hapo, umeona? Mimi nitasupport wasanii wengi sana na nitawafungulia platform mingi sana kwa sababu mimi naamini ukisupport mtu mmoja leo, kesho akisupport mwingine tunafika mbali, si ndio? Yeah, kitu kile. Zungumza na mashabiki zako waambie ngoma zenyewe ziko kwenye platforms gani, watazipataje, watasearch nini pale kwenye YouTube, watakupata vipi kwenye mtandao wa kijamii? Bana, mambo vipi mashabiki wangu? Mimi nawapenda sana na nashukuru kwa support yenu mmekuwa mkionyesha hapo toka nitoke kwa former management. Sasa hivi tuko hapa hivi na management yangu mpya, Switch Records. Event manager yangu, tunafanya kazi poa na mmekuwa mkisupport, mmeona kazi zenye anafanya, ni manager mnoma, ni genje sana, umeona? So chenye naweza waambia, tume release EP inaenda kwa jina la Love Internal. Make sure mmeenda pale vile kwa Big Classic Kenya, audio ziko YouTube sasa hivi, video inaenda ku drop soon za ya kwanza katika EP. Watu wa subscribe kwa YouTube channel yangu Big Classic Kenya, na pia wanifollow kwa platform zangu zote ni Big Classic Kenya kila mahali, na wazidi kushow love na project ni mingi sana. After EP kuna mambo makubwa sana yanakuja, kuna makolabo za nchi tofauti tofauti, so watu wazidi kushow love vile tuli promise. Big Classic akipromise kitu lazima iape, niliwaambia nitawapea EP na ndio hivyo nimewapea. Yeah. Na tunaenda ku release ma video zote, so watu wazidi kusupport Big Classic sana. Yeah. Yeah. Swali la mwisho tu ndo tuondoke. Yeah. Umevalia hoodie. Yeah. Kwa Big Classic. Bana, zoom. Ndo kwamba ni brand ambayo unataka mashabiki wajihusishe wanunue ama inaenda? Yeah, hizi ni brand yangu. Big Classic Mtumbadi. Karibia so, kidogo. Yeah. Maze, unyama sana, kitu oriji kabisa. Mm-hmm. So pesa mengi sana. Mashabiki wangu mimi naamini wanaela sana na wanataka kusupport msanii wao. Mm-hmm. Yeah, mwenye anataka tu pale vile ni simple, unanicheck tu hapo hivyo IG. Popote pale unafikishiwa mzigo penye huko. Mm-hmm. Ukitaka wood kali kama hizi za Big Classic brand. Mm-hmm. Zinapatikana. Ni muda wote unapiga tu tunakudeliver mpaka place huko. Kenya mzima. Yeah. Kenya mzima yani tunadeliver. Yeah. Amazing sana, wa Kenya wanakupenda, wanakukubali kinyama kabisa. Zidi kujituma. Asante mwanangu. Safi mwanangu. Asante. Okay. Shukrani.